Waligani ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Arnold kutokea Kilimo Pro, na leo tutaangazia kwenye swala zima la kilimo cha minazi, lakini zaidi tutaangalia hatua kwa hatua za upandaji wa minazi kitaalam au kwa namna ambavyo inashauriwa ambavyo uweze kupata matokeo bora katika zao hili la minazi. Katika upandaji kuna vitu vya kuzingatia ambavyo ni vingi, ambavyo kwa siku ya leo tutaangazia vitu hivyo ambavyo vinakusaidia wewe mkulima au mtu ambaye unataka kulima zao hili la minazi iweze kukusaidia kupata matokeo yaliyo bora. Siku zote matokeo bora yanaandaliwa, kwa hiyo lazima kuwe na uandaaji katika hatua za awali ili uweze kupata matokeo bora. Hakuna mkulima ambaye anategemea kuwekeza muda na fedha na resources zingine bila kutegemea kupata matokeo bora. Kwa hiyo uwekezaji wote wa muda, pesa na vitu vingine, lengo ni kupata matokeo ambayo ni bora. Kwa hiyo siku ya leo tutaangazia mambo ya muhimu sana, hatua kwa hatua, ambayo itakusaidia wewe kupata matokeo yaliyo bora. Kitu cha kwanza, lazima uwe na eneo. Lazima uwe na eneo lako ambalo unajua kwamba hili eneo natarajia kupanda minazi, kwa sababu minazi ni kitu ambacho kinakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima uwe na eneo ambalo ni la kwako, sio la kukodi. Inabidi uwe na eneo lako ambalo ni permanent, kiasi kwamba unaweza ukakaa nalo kwa muda mrefu ukafanya kilimo chako cha minazi, kwa sababu kilimo cha minazi kinaweza kata miaka 30, 40, 50, 80 na kuendelea. Kwa hiyo lazima uwe na eneo lako ambalo wewe binafsi unalimiliki au umelinunua kwa namna nyingine, kwamba ile eneo litabaki kuwa chini yako. Kitu cha pili cha kuzingatia, lazima ujue kwanza unapanda minazi. Sawa, unapanda minazi, lakini minazi iko aina tofauti tofauti. Katika aina tofauti tofauti pia kuna aina mbalimbali ambazo kuna aina katika ukuaji, aina katika uzalishaji na aina pia katika miaka ya kuanza kuzaa. Kwa hivyo lazima utafute chanzo cha kuaminika ili uweze kupata mbegu ambazo ni bora, ambazo zinakusaidia kupata matokeo ambayo yanafaa. Mbegu ambayo utakayopanda ndio itakayokuletea matokeo. Kwa yale matokeo lazima ujue unapata matokeo aina gani. Kwa hiyo matokeo ambayo unayapata, utaangalia mbegu ambayo ni nzuri kulingana na matokeo au matarajio ambayo wewe unayahitaji. Kwa hiyo kuna mbegu kama vile African Tall, lakini pia kuna Local, lakini pia kuna mbegu ya Kipemba na mbegu zilizopo tofauti tofauti. Swala la mbegu ni swala la kuzingatia, kwa sababu mbegu bora ndio ambayo itakupa matokeo yaliyo bora. Kama ambavyo unaona katika mbegu ya mnazi kunakuwa na hiki kichwa chenyewe, lakini pia katika kichwa kinakuwa na mche wenyewe ambao ni shina, ambao shina lake linaanzia kutoka kwenye hiki kichwa. Hiki kichwa ndio nazi yenyewe. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba mche wako umekuwa vizuri, na usiwe mrefu sana na wala usiwe mfupi sana, uwe size fulani ambayo iko tayari kwenda shambani. Na pia majani yake hakikisha yanakuwa mazuri, kama unavyoyaona ni majani ambayo hayajakauka, ni majani ambayo hayajanyauka, wala majani ambayo hayajabadilika rangi. Kwa hiyo ukija kuzingatia, lakini pia hata hii stem yake, hili shina bado unaliona kama sasa shina nene ambalo hata ukishika hivi ukatikisa bado haliwezi kuvunjika. Kwa hiyo lazima uzingatie pia kwamba je, mche wako ambao unaopata uko katika hali gani. Unabidi uhakikishe mche wako upo katika hali nzuri kabla ya kupanda. Kwa hiyo unapotaka kutafuta mbegu, lazima uangalie mbegu ambayo imekaa vyema kiasi kwamba unaweza kukusaidia katika upandaji wako. Majani yanabidi yawe kijani kama hivi unavyoona. Kote ukiangalia mche unaona kabisa ni wa kijani, haujanyauka wala haujakauka. Lakini mimi utaangalia pia size, nikifunga mkono wangu hivi kiganja hiki unaona kabisa nimezungusha kabisa katika mche, kwa maana ni mche ni mkubwa ambao unaweza kuhimili hata upepo na vitu vingine shambani. Lakini pia utaangalia kichwa chenyewe hiki cha nazi hakijaribika, kipo vizuri. Kwa hiyo mbegu unaangalia vitu mbalimbali ambavyo vitu vya msingi ni kama hivi ambavyo unaona. Kuhakikisha mnazi wako uko vizuri kwa majani na muonekano, majani sio yamekauka sana na sio yamenyauka, bali yawe imara kama unavyoona hivi. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe katika upandaji. Hata ukiangalia huku chini kuna mizizi hii ambayo imeshaanza kutoka. Kwa maana yake ukipanda tu kwa shimo lako, maana yake tayari
mche unakuwa na uhakika wa kupandwa na ukastawi vizuri shambani. Zingatia mche, zingatia ubora wa mche, muonekano wake, ili uwe na viwango ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kwenda shambani. Hiyo itakusaidia kupunguza zile gharama ambazo au kupata matokeo ambayo hukuyategemea. Kitu cha pili, kuna uandaaji wa mashimo. Shimo la mnazi linatakiwa liwe shimo la kutosheleza, kwa sababu shimo hilo la kutosheleza ndio liweze kuingia mnazi kichwa chake chini cha shina, lakini pia uweze kuweka mbolea kwa ajili ya kupandia mnazi wako. Kwa hiyo sasa, kwenye kitu kingine ambacho ningependa kusema ambapo natakiwa viwepo shambani katika maandalizi, unatakiwa uwe na mbolea ya samadi, kinyesi kile cha ng'ombe. Kwa hiyo kile kinyesi cha ng'ombe ndio tunashauri sana tutumie katika upandaji wa minazi, kwa sababu ile mbolea yake inakaa muda mrefu kwenye udongo, lakini kwa hiyo inakuwa inasaidia ukuaji bora wa huu mche ambao umepanda pale. Kwa hiyo ukipanda kwa mbolea ya samadi, manake utaandaa shimo lako, utaweka samadi, utachanganya na udongo, then baada ya hapo unapanda mche wako. Kwa hiyo hakikisha shambani kwako kabla ya kuanza kupanda minazi tayari umeshaleta mbolea shambani. Kiasi cha minazi, kiasi cha mbolea ambacho kinatakiwa shambani kinategemea na idadi ya minazi ambayo unataka kupanda katika eneo lako. Kwa hiyo itategemea eneo lako lina ekari ngapi au lina mita ngapi, ndipo utachukua kiasi kinachoendana na miche utachukua kiasi cha mbolea ambacho kinaendana kulingana na miche ambayo ulionayo. Hivyo basi ukija kuangalia, tunashauri au inashauriwa pia kwamba katika shimo moja la mnazi, kama mche mmoja, uweke ndoo 2 za samadi. Hiyo inakuwa ndio standard kwa ajili ya upandaji wa minazi. Kwa hiyo hakikisha kama una mashina 20, manake ndoo 40 za mbolea ya samadi. Kama una mashina 80, basi unahakikisha pia 160 ndoo za samadi. Kwa hiyo kiwango hicho ndio inakuwa ratio nzuri kwa ajili ya kurutubisha udongo na mche kipindi unakuwa na upanda. Kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha kama hautapanda kipindi cha mvua, kama kipindi hiki sasa hivi mvua inanyesha, manake ukipanda mche unapata maji muda huo, au labda next day, siku inafuata unaweza kupanda ukapata maji. Lakini kama hauna maji ya kuaminika, usipande kama hakuna mvua. Kwa hiyo kama hakuna mvua, hakikisha una chanzo cha maji, labda kisima au na bwawa au na mto. Kwa hiyo ni vema ukapanda kipindi cha mvua, au kabla mvua zijaanza ndipo kaandaa shamba lako na maandalizi mengine. Kwa hiyo mvua zinapoanza pale ndipo unaweza kupanda mche wako, kwa mantiki ya kwamba mche kisha upanda, maana tayari unakuwa rahisi kupata maji na kukua vyema, kwa sababu mmea wa mnazi ni kama miche mingine, inahitaji maji, inahitaji rutuba na inahitaji udongo ambao ni mzuri. Maji ni muhimu ili kutunza ule unyevunyevu ambao utasaidia mche wako kukaa vizuri na kutengeneza mizizi vyema ili kufanikisha ukuaji ulio bora. Kwa sababu mche wako ukipanda kipindi kuna jua kali, kuna ukame, manake huu mche utakauka, mwisho wa siku utashindwa kuchipua na kukua vyema. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia katika upandaji wako, hakikisha una maji, au kama hauna maji ya kutosha, basi hakikisha unaangalia mwenendo wa mvua kulingana na maeneo uliopo. Lakini pia inakusaidia ukipanda kipindi cha mvua kupunguza zile gharama za umwagiliaji, lakini muda wa umwagiliaji. Kwa hiyo kwa muda fulani inakuwa ina save, lakini pia mche wako unapata maji mengi na ya kutosha. Kuwa na miche bora ni kitu cha kwanza. Unaweza kupata miche bora tu, lakini baadaye katika upandaji ukapanda hovyo, pia inakuwa unapata shida. Kwa hiyo katika kila hatua ni lazima kuzingatia. Kwa hiyo baada ya kupata miche ambayo ni bora, ina quality nzuri ya kwenda shambani, unakuja katika swala zima la uchimbaji wa mashimo. Utachimba mashimo kulingana na mche uliopo. Kabla ya kuanza kupanda mnazi, na maana kwamba kabla hujachimba shimo, kabla hujafanya vingine vyote, lazima upime shamba lako kabla ya kuchimba mashimo. Kwa hiyo utapima shamba lina urefu gani. Baada ya hapo, kama miche yako ni aina fulani ya minazi, utapanda kulingana na aina ya mnazi, kwa sababu tunategemea unapopanda mnazi iwe na nafasi ya kutosha ili iweze kukua vyema na kuzaa vyema. Minazi ikisogeleana sana, ikakaribiana, manake
inazuia ule ukuaji mzuri, kwa sababu inakosa hewa ya kutosha, inakosa mwanga, lakini pia kunakuwa na majani haya yanakuwa yanashikana. Kwa ile kushikana kwa majani maana yake unaupa mti stress. Ule mti wako unakuwa unapata stress kiasi kwamba unapelekea mazao kuwa hafifu. Na minazi ikikaribiana sana, kwamba ukapanda labda mita 3 kwa 3 au mita 4 kwa 4, ikakaribiana sana, maana yake hiyo inapelekea ile minazi kushindwa kuzaa vyema. Ndio maana tunashauri kwamba at least uweke mita 10 urefu, mita 10 upana, lakini pia unaweza kutumia mita 12 kulingana na aina na ukuaji wale matawi, kwa sababu kuna baadhi ya miche ambayo matawi yake yanagawanyika sana, kuna mingine inakuwa. Kwa hiyo kulingana na ukuaji wale mche na namna ambavyo matawi yake yanatoka ndipo utasuggest. Lakini mara nyingi ili kuepusha zile disturbance au matokeo ambayo hayatakuwa mazuri, at least ukiweka mita 10 kwa 10 au mita 10 kwa 12 inakuwa ni kipimo kizuri cha wewe kuweza kupanda mnazi wako. Kwa hiyo utatakiwa upime shimo moja kwenda shimo lingine, utapima. Kwa utapima mita 10 shimo hili, kutoka shimo lile utaweka alama pale, shimo lingine utaweka alama, then baada hapo utahakikisha kwamba mstari wako umenyooka. Sasa katika vipimo hivi utatumia vitu gani? Kwanza utatakiwa na measuring tape ile ya kupima. Kwa hiyo unaweza kuwa na mita 50, mita 100, inategemea na tape yako ina urefu gani. Lakini at least tape yako iwe na urefu mkubwa ili iweze kupima vyema. Kwa hiyo utatakiwa na measuring tape kwa ajili ya kupimia distance, umbali kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine. Lakini pia utatakiwa na kamba ndefu ya kuweza kunyoosha mstari wako katika upandaji. Kwa hiyo ile kamba itakusaidia kunyoosha mstari, kwamba ukipanda hapa mtu akisimama aone mstari ambao umenyooka vizuri, kwa ajili ya kuleta shape nzuri shambani. Lakini pia utatumia hiyo measuring tape kupima umbali kutoka mche mmoja kama mche mwingine. Kwa hiyo kama utasema kama mimi napanda miche ya minazi hii ya kwangu labda mita 7 kwa 7, basi itabidi upime mita 7 urefu na mita 7 upana. Kama unasema nitapanda kama mita 10 kwa 10, basi utapima mita 10 urefu, mita 10 upana. Kwa hiyo lazima uwe na measuring tape ili kusaidia kupata vipimo ambavyo ni sahihi, kuliko kukadiria kwamba labda utasema piga miguu kadhaa hapa, maana yake kutembeaji utatofautiana. Lakini kipimo utakachopima wewe kile utakachopima mwingine ni kile, kwa sababu numbers huwa hazibadiliki, zitabaki kama ni moja ni moja, kama ni 10 ni 10. Kwa hiyo ni muhimu uwe na measuring tape ili upimie urefu kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine. Sasa katika upandaji uko vipi? Tunavyosema mtu akakwambia labda utapanda mita 10 kwa 10, maana yake urefu itakuwa ni 10 na upana itakuwa ni 10. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana yake kwenda mbele utapima mita 10 kutoka hapa, labda mfano mimi nilipokaa hapa kwenda mwingine anapokaa ni mita 10. Lakini pia kulia kwangu huku upana wangu wa hivi, maana yake huku pia kutoka nilipokaa mpaka napokaa mtu mwingine ni mita 10. Kwa hivyo basi unatumia kamba utanyosha, lakini huku pia utatumia kamba kunyosha, kwa sababu ukinyosha maana yake hata shamba muonekano wake unakuwa uko vizuri, unakuwa limepangiliwa vizuri. Hata baadaye kama kuna mazao mengine unaweza kupanda pale chini, maana yake tayari unaweza kupangilia vyema mazao kwa sababu tayari ushapima ile miche yako kuipa nafasi ya kutosha. Lakini pia unapopima maana yake unakuwa na vipimo ambavyo vinaruhusu ule mti wako baadaye kukua vyema. Kwa hiyo lazima uwe na kipimo ambacho kinastahili vyema wewe kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu ukiwa na measuring tape itakusaidia kupata kipimo ambacho cha uhakika kuliko kukadiria. Usifanye makadirio, kwa sababu ukifanya makadirio maana yake mwisho siku unaweza ukakadiria vibaya, alafu ukuaji wake ukawa ni tofauti. Na ni bora uweke nafasi kubwa kuliko kuweka nafasi ambayo ndogo, baadaye ukuaji ukawa ni hafifu. Kwa hiyo kama unaona una wasiwasi zaidi, utaongeza hata mita 14, mita 15 kutegemea na eneo lako limekaa vipi. Lakini standard nashauri sana uanzie mita 10 na kuendelea katika kama unataka kupanda mnazi. Yes, yani hiyo ni kwa sababu ya uzoefu ambao uliopo na mashamba tofauti yaliyopita pita, tumeona kwamba at least mtu akiweka mita 10 kwa 10 basi anakuwa anapata matokeo bora kuliko kuweka labda mita 7 kwa 7. Inakaribia na baadhi ya miche kama ilivyo hii African Tall, maana yake majani yake ukuaji wake ukiweka mita 7 kwa 7 au mita 7 kwa 10 bado inakuwa ni karibu sana, inasogelea kutokana na majani yanapokuwa yanatawanyika. Kwa hiyo ukitumia mita 10 kwa 10 kidogo inakuwa ni kipimo kizuri ambacho kinakusaidia ule mche kukua vyema. Kwa hiyo nashauri sana kama inawezekana una shamba lako
basi tumia mita 10 kwa 10 au kuendelea kwa zao la minazi, inakupa matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akauliza au akatamani kujua kwamba miche ya minazi inachukua miaka mingapi mpaka kuja kuzaa matunda. Sasa katika uzaaji wa minazi inategemea na aina mbegu ambayo unayo. Kuna mbegu nyingi tofauti tofauti, kuna mbegu za kisasa, kuna mbegu za kienyeji ambazo ni za kienyeji na pia zinafahamika. Lakini pia kuna minazi ambayo mengine ambayo kama dwafu haichukui miaka mingi. Inaweza kama miaka 4 mpaka 5 unaanza kuzaa matunda. Na kuna aina nyingine pia kama kipemba inaweza kama miaka 4 mpaka 5 inaanza kuzaa. Lakini kuna mingine ambayo sasa ya loko ndio hiyo inakaa miaka 7, miaka 8 mpaka inapoanza kuzaa. Kwa hiyo utajua kabla ya kununua zile mbegu yako, lazima ujue zile mbegu zako au miche uliyonunua unapochukua pale kitaruni mpaka kwenda kupanda shambani itachukua muda gani mpaka wewe uanze kuzaa, mpaka wewe uanze kupata yale matunda. Kwamba maana yake tunahesabia muda ambapo mche unaanza kuzaa matunda pale, ndipo tunaanza kuhesabia kwamba inakaa miaka kadhaa mpaka inapoanza kuzaa matunda. Unapoongelea kwamba kuzaa matunda inachukua miaka 5, kwa maana kwamba huu mche unapochukua kama hivi, maana yake tunakuwa mdogo hivi, hapa bado haujazaa, hujafanya chochote. Kwa hiyo tunahesabia kwa mfano tukipanda leo tayari tunapanda shambani. Kwa hiyo utakuwa kwa miaka yote utakuwa mpaka utafikia level fulani ambayo sasa imeanza huu mnazi umeshakuwa, hata shina linakuwa ni kubwa na hata majani pia yanakuwa matawi marefu, lakini hata urefu wake utaongezeka. Kwa hiyo kwa kuzingatia kipindi hicho, maana yake ndio kipindi ambacho sasa unaona kabisa kwamba hapa minazi ndipo itaanza kuzaa. Kwa hiyo kwa kipindi gani? Maana yake minazi mingi inaanzia miaka 4 mpaka 5 unakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuzaa, lakini mingine inachukua miaka 7 mpaka 8 kuanza kuzaa. Sana kama kuna mnazi ambao unaanza miaka 2. Kwa hiyo usije ukaingia tu mtu akwambia mnazi wangu mimi nina miche hapa ya minazi inaanza miaka 2 kuzaa. Nafikiri lazima ufanye tafiti kwanza, lakini kwa sababu tafiti ambazo tulizofanya na matokeo yaliyopo sasa hivi na miche ambayo ipo inapatikana kwa Tanzania mingi inatumia miaka 4 mpaka 5, hiyo ndio muda mfupi, lakini kuna mingine inatumia miaka 7 na 8 kuendelea. Kwa hiyo kama uko mbeleni tutapata miche ambayo ina miche chini ya miaka hiyo, itakuwa ni jambo jema, lakini kwa sasa hivi tuweke akili hiyo ya miaka 4 mpaka 5 kwa muda mfupi na miaka 7 na kuendelea kwa hii ambayo inachukua muda mrefu kama African Tall. Kwa hiyo katika muda wa uzaaji ni kipindi miaka 4 mpaka 5, au unaweza kuweka miaka 5 ili kupunguza ile disturbance ya akili. Unajua unapofanya kitu unatamani kitokee, kwa hiyo weka matokeo ya sogeza siku mbele, ukata miaka 5. Kwa hata kama kizama miaka 4 unakuwa tayari sawa, bado ipo katika plani yako. Kama nilivyoongelea awali kwamba minazi inahitaji mbolea, pia inahitaji maji ili iweze kustawi vyema. Lakini pia inahitaji udongo ambao ni mzuri ili iweze mizizi yake kuweza kutoka vyema, kwa sababu minazi inategemea mizizi kutafuta chakula, inategemea mizizi kupata maji. Kwa hiyo udongo wake lazima uwe rahisi kwa mizizi kupenya. Kwa hiyo swala udongo maeneo mengi nafikiri unaweza kaandaa kitifutifu, inakuwa na vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya management ambazo unaweza kuzifanya shambani mpaka unapoanza kuvuna. Kuna management kama nilivyosema mwanzo, hiyo kwa kuhudumia kwa upande wa mbolea, utaweka mbolea kila baada ya miezi 3 ya samadi. Lakini pia kuna kufyeka shamba lako, lazima ulifyeke au ulilime kulingana na urefu wa shamba, lakini utalikatua shamba lako ili kuweza kuweka shamba liwe safi, kwa sababu shamba likiwa safi manake haya majani mengine yanayoota yanakuwa hakuna au magugu, kwa sababu ukiwa na magugu manake magugu ni mmea kama mmea uliopanda, kwa manake itashindana na zao kuu la minazi unalopanda kulingana na maji pamoja na mbolea. Kwa hiyo mwisho siku unakuta sasa mti wako unagawana, yani kama vile inagawana sasa, unagawana asilimia fulani kwenye magugu, asilimia kadhaa kwenye mche. Kwa unakuta mche wako hauwezi kukua vyema. Ndio hoja ya kwamba unatakiwa ufyeke majani shambani kwako. Kusiwe na majani ambayo yanaotaota pale tu ovyo ovyo. Kwa hakikisha unafyeka au unalima kabisa, kuhakikisha kwamba shamba linakuwa safi ili kuupa mche nafasi ya kukua vyema zaidi katika kipindi chote cha miaka 5 au 4 au miaka 7 na kuendelea. Kwa hiyo hakikisha shamba linakuwa safi.
lakini pia unapokuwa unafyeka chini inakurahisishia kupanda mazao mengine kwa urahisi. Katika zao la minazi, manake ukipanda minazi kulingana na ukuaji wa minazi na nafasi ya kupanda mche mmoja na mche mwingine, manake nafasi inayobaki unaweza kulima mazao mengine. Unaweza kulima jamii ya mikunde, kwa sababu jamii ya mikunde kama vile ilivyo kunde zenyewe, maharage na nini, ukipanda inasaidia pia kwenye kitu cha kupata mbolea ya nitrogen. Kwa hiyo hili tunasema kunakuwa na nitrogen fixation pale, kwa inasaidia pia kuboresha na kurutubisha majani pia ya mche wako. Kwa hiyo unaweza kupanda mikunde ukachanganya ukaendelea na ukapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Unapolima minazi inakupa pia nafasi ya wewe kuweza kulima mazao mengine. Mfano unaweza kulima kama mahindi, unaweza kulima hizo nimesema awali mikunde, unaweza kulima maharage hivyo nimesema, lakini pia unaweza kulima mazao bustani kama mchicha na vitu vingine. Kwa hiyo kwa sababu nafasi inakuwa ni kubwa, kwa hiyo kipindi unasubiria minazi mpaka miaka 4-5, maana yake kipindi hiki cha katikati wewe inakupa urahisi wewe kuweza kulima mazao mengine. Haikubani kwamba ukishapanda mahindi umepanda mahindi, lakini kwa upande wa minazi ukipanda pia unaweza kupanda mazao mengine kwa nafasi ambayo ilikuwa imebaki pale, na hiyo pia inaweza kusaidia kuweza kutunza shamba lako vyema. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana katika shamba la minazi, haikubani na wala haikupi nafasi kwamba tayari ni minazi ikakulimit. Hapana, unakuwa unapata nafasi nyingine pia ya kulima mazao ambao unahitaji kulima muda mfupi ambaye yakusogeze katika mambo mengine, kwa sababu unajua uweze kutegemea kitu kimoja tu. Kwa hiyo unaweza kulima minazi, baadaye ukachanganya mboga mboga, ukalima bustani, ukalima hiki, ukalima minazi, ukalima miogo, ukalima mahindi, ukavuna pia kipindi unasubiria zao lenyewe kuwa ambalo umelipanda la minazi.